sensitization. Tayari sisi tuko na barakoa za kutosha. Nimeambia idara ya elimu katika county wahakikishe kufikia Friday hii kila shule ya chekechea katika county hii watakuwa wamepokea barakoa zao. Na tunataka wanafunzi wetu wakuwa wamelindwa. Ya pili, kama serikali tumesema tutahakikisha kila ECD itakuwa na tangi ya kunawa mikono. Na sisi pia tutawapatia sabuni. Kwa sababu atu encourage, na pia kwa shule za msingi, nini walimu wa shule za msingi, atu encourage maneno ya sanitizer kwa shule. Na tuko na sababu. Most of these sanitizers are highly inflammable. And in a school environment, we also want to minimize the risk. Therefore, we are recommending that the best procedure ya kusanitize kwa mashule ni hand washing. So, kama walimu wakuu, hakikisha there is enough hand washing facilities in the school na sabuni. Na tuimize watoto lazima wajifunze kuosha mikono after every wakitoka nje wananawa, wakirudi kwa darasa wananawa. Hivyo tutaweza kuzuia hii kusambaa kwa corona na pia tuwafunze kuvaa barakoa. Mumeona watoto wengi wanazoea kuvaa barakoa ile ya kuweka hapa. Sasa tutajiuliza hao watoto walijuaje barakoa inaweza kuwa hapo? Ni kwa sababu ya tabia sisi watu wakubwa. Wanatuona vile tunaweka. So sisi wenyewe tukivaa barakoa vizuri, tutakuwa pia tunawahimiza watoto wakuwa wanavaa barakoa vizuri. Kwa sababu watoto wengi wanajifunza kupitia kwa kutazama. Wakubwa sana wanapitia kwa kutazama, kuangalia vile wazazi wanafanya, watu wazima wanafanya. Kwa hivyo sisi tuweke mfano ambaye itasaidia wanafunzi kujua kutumia barakoa vizuri. Ya pili, mimi nataka kushukuru director, county director of education Bwana Mbaka. Huyu mzee anafanya kazi mzuri. Na mimi nataka kuambia katika kaunti yetu sisi tunafurahi kwa sababu wazazi, hata ingawa watoto walikaa nyumbani kwa muda mrefu, waliwajibika na tunaona wanafunzi wetu wengi wamerudi kwa shule. Hata wasichana wetu wamerudi kwa shule. Tuko tu na wachache chini ya 30 ambayo tunasikia kuna watu wengine walienda wakapachika mimba wa watoto. Tumekubaliana na director, tutafuata watoto mahali wako, tukifanya kazi na county commissioner, assistant county commissioner, chief na assistant chief na wazee wa mitaa. Wale wamehusika, because we don't want the number to grow, we want to take action. Hiyo ndio kazi tunafanya. In the next 2 weeks tutakuwa tumewinda hiyo watu mpaka tuwashike. Na kama watoto wamezaa, hawa ndio wataenda kwanza tuwapeleke kutini kwa child development. Ya pili, tuwapatie wakue yaya ya huyo mtoto, kwa sababu hatuwezi kubali ati wewe unataka watoto ya wengine wakose kusoma na wako wanaenda shule. So, tumekubaliana na director, tutafanya mkutano na county commissioner tuwinde hiyo watu, tuhakikishe watoto wetu are safe and they are back in school na wanapata nafasi ya kusoma. Ya mwisho, tuko na kamati hapa ya huruma ya basari. Pia wiki hii tumesema kama serikali ya county, kwa sababu ya janga moto ile la corona hatuwezi ngoja, tumesema hii basari ya county, tulikuwa tumeweka pesa ya basari kila ward 3 million. Lakini kwa sababu ya hii maneno ya corona, tunajua maneno ya uchumi imeenda chini kidogo. Tumesema kama serikali ya county tukishirikiana MCS na executive, tukasema tutafanya supplementary budget tuongeze another 1 million per ward, ndio basari yetu ikuwe 4 million per ward. Ndio wale watoto wazazi wao biashara iliathirika, mapato ilienda chini na labda watakosa school fees, tuweze kuwasaidia. Ile mimi nataka kuomba nyinyi wale mnahusika na identification ya beneficiaries ya watoto watapata basari. Number one, watoto wanapata basari ni watoto ya county ya Uasin Gishu. Wale watu wamezoea tabia ya kupatia relatives wenye wako nje ya hii county, we don't want. Number two, wale watoto tunataka wapate basari ni wale watoto extremely very needy. Na mimi nataka mwambie wale watu wanahusika, mkienda kwa darasa, kama wewe ni mzazi na unajua unaweza lipa karo, hakuna haja ya kuchukua application form kutupatia kasi mingi. Wacha wale watu hawajiwezi wachukue form.
na tafadhali waambieni kuna baraka kwa wale wazazi ambao watasema angaa mimi niko afadhali kidogo na sasa jaribu na nilipe karo, wacha niwache hii nafasi mtoto mwenye awezi kabisa apate karo ili wasome. Wewe utakuwa naweka baraka kwa watoto yako, lakini kama wewe ni wale kisirani ya kusema tunataka basari, hata kama unajiweza utachukua basari na hiyo watoto yako hawatakuwa na baraka. Ya pili, kuna wale watoto tuliwapatia basari kuanzia 4 months.